tuombe sasa. Tunakuwa tayari hapa tukaribishe Mungu apate kuanza nasi. Biblia inatuambia ya kuwa mle ambaye anaanza bila yeye anakuwa anafanya ni kazi bure. Basi tuandike Mungu apate kuanza nasi kwa ibada ya leo. Mungu akachapa upande wa Mungu. Karibu. Haleluya. Tuombe. Haleluya. Hapa tunakuwa hapa. Tunakuwa hapa mfalme. Tunakualika Yehova upate kuanza nasi. Tunakualika mfalme. Ushuke mahali hapa. Biblia inasema mahali wawili wanapokuwa tunakuwa miongoni mwao. Tunatenda Baba. Nasi tunakuwa wewe kuzitia wawili. Tunakuwa hapa kufanyia ya kukuabudu na kukusifu. Yesu tunakuwa kwezi anza na wewe. Tunasema Bwana tunaalika wewe upate kuanza nasi. Tunaalika uwepo wako mahali hapa. Tunaalika Utatu Mtakatifu mahali hapa. Tunaalika nguvu zako mahali hapa. Shuke na kuanza nasi mfalme. Roho wa Bwana tunakukaribisha. Takatifu tunakukaribisha. Ewe kweli tunakukaribisha. Shuka Baba tunakuwa hapa sasa. Anza nasi Yehova. Fungua mioyo yetu tena ndani. Ili tupate kukuabudu kwa kweli na kwa haki. Fungua Bwana mioyo yetu. Fungua mioyo yetu. Katika jina la Yesu.
Tunaamini kwa pamoja sasa. Nikupisha jina la Yesu Kristo. Yesterday.
Thank you.
Asante sana waimbaji. And the whole people, may God bless you. Kwa kazi mnayofanya Mungu awabariki zaidi. Amen. We have a good time now. Wakati mzuri tena. We're gonna hear one announcement. Tunaenda kusikia matangazo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Tunatoa matangazo yetu ya wiki nzima. Giving announcement for the whole week. Tumafika kama leo tunakusanyika hapa tukianza ibada yetu saa 5 na tunaenda hadi saa 7. Sunday we are here from 11 until 1 p.m. Kila mmoja wetu anakaribishwa kwa hiyo ibada yetu. Each and everybody is welcome for that service. Wednesday tunakuwa maombi tunakuwa nayo hapa inaanza saa 11. Inaanza saa 12 inaenda saa 1. Wednesday also we have a prayer here which is 36 until 7. Na vile vile tunasema Saturday ama Jumamosi tunakuwa vile vile na Bible study hapa inaanza saa 5 inaenda hadi saa 7. And Saturday we also have a service here Bible study which starts from 11 until 1 p.m. Kwa hivyo wote tunakaribishwa kwa hiyo Bible study ambayo tunakuwa nayo kwa chumba hapo nyuma. And each and everybody is welcome for the Bible study which we have there in the different room. Na kila mmoja wetu vile vile anakaribishwa kwa hiyo Bible study ya kanisa yote nzima. And each and everybody is welcome for that Bible study here. Kuendelea kukumbushana tu ya kwamba mwezi wa 5 tunakuwa na hiyo mkutano wetu wa siku 3 mahali hapa. We continue to encourage you and remind you that on May we are here, we are having a seminar here. Hiyo tarehe iliyokuwa katika mind zetu na tusiweze kusahau. So that we can keep that date in our mind so that we cannot forget. Yaani tarehe 31 mwezi wa 5 itakuwa Friday mahali hapa. It's going to be May 31st, it's going to be Friday here. Na Saturday itakuwa ni tarehe 1. Saturday is going to be June 1st. Na Jumapili ama Sunday tarehe 2 itakuwa na hizo siku 3 tukiwa na wageni kutoka Buffalo. And June the 2nd have those 3 days here when we have a visitor from Buffalo. Ambao watatuhudumia kutoka America. And those one they're gonna be preaching us here. Asikwalike marafiki na wandugu ili tuweze kubarikiwa pamoja ku can invite a friend and family so we can be blessed together. Kutoka kwa wageni ambao watakuwa pamoja nasi hapa. The visitor that we're gonna have here. Ni hivyo tuna na vile vile tunashukuru Mungu kwa mkutano wa vijana ambao umepita kwa vizuri. We thank God for the service concept and youth which was here yesterday. Wale wote ambao wamepata neema ya kufika, Mungu awabariki. And those who have the favor to come, may God bless them. Wale wamepata wameweza vile vile kuinvite wa marafiki na wakakuja, Mungu awabariki. Those one who invited friend, may God bless them too. Na utukufu umrudie Bwana kwa yote ambao umepita jana. Oh, the glory be to God. Na Bwana aendelee kuinua kipindi cha vijana hapa kanisa. And God continue to lift up the youth here in the church. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndio vile tunaamini Mungu atatenda kwa makuu kwa kikundi cha wamama vile vile. And we believe so that God is going to do wonders in mama's group. Tuendelee kupata mkutano mbalimbali hapa. So we can continue to start to have those same ambayo ambayo itatumisha sisi sote. Can feed all of us. Ilishe wa mama, ilishe wa baba na ilishe wa mama. Babas and youth also. Mungu awabariki kwa kazi yote mnayofanya. May God bless you for the work that you do in this church. Na kisha kutana kwa kiongozi. Amen. Ubariki. Thank you so much. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We say thank you for the announcement. Tunasema asante kwa matangazo. And I think all of us will hear it. Na watu wote wamesikia. Amen. Amen. So we're going to move forward. Tunaendelea na ibada. Before we move, we want to welcome the visitors. Mbele tuendelee tutaenda kukaribisha wageni. If it's your first time here, kama ni mara ya kwanza, if you have been so long, kama inakuwa muda mrefu, you didn't visit us, we are happy to welcome you in the house of the Lord. Tunafurahi kukaribisha tena mahali hapa. Amen. Amen. If you are new, just stand up. Kama uko mpya ndani ya kanisa, just say hello to church. Unaweza kusema jambo kwa kanisa. Amen. Amen. I think you all are
the children of the house. Sisi sote ni watoto wa kanisa. And we say thank you again. We happy to see Pastor Mtombo among us. Tunasema asante sana kwa kuona Pastor Mtombo. Glory be to God. Sifa zimrudie Mungu. We say thank you, Mama, for being with us today. Asante tena mama kwa kuwa pamoja nasi. We are so blessed to have you yesterday. Tunabarikiwa kuona wewe hapa jana. Amen. Amen. So we're gonna move forward. Tunaendelea na ibada. It's our time we're gonna give our offering. Ni wakati mzuri wa kutoa tena sadaka. Amen. Amen. Are we ready to give to God? Tuko tayari kutolea Mungu sadaka. We're gonna give our tithe. We're going to give our thanksgiving. We're going to give our building part. Tunaenda kutosha pesa. Whatever you have, we give to God. Chochote unacho, unaweza kumpatia. Because we don't have enough to give to Him. Hatuna mengi ya kumpa Mungu. I don't know about you. For me, I don't have enough to give to Him. Wewe, lakini mimi sina kitu cha kumpa. He deserves more and more. Anastahili mengi, mengi zaidi. But the small we have, we say thank you. Ile kidogo tulionacho, tunasema asante. We're going to have the basket here. Tunaenda kuleta kitunga kietu hapa. So that we can give. Na tunaenda kutoa sadaka. I just remember on the envelope. Tunaenda kukumbuka na envelope zote. There is a name there. Una majina juu ya envelope. And the kind of offering you are giving. Sadaka yoyote tunaenda kutoa. So please just start, call, put aside. Check in the name. If it's tight or if it's a bill. If it's tight or if it's a bill. Kama ni chakumi ama ni majenzi. God will bless you. Na Mungu awabariki. Amen. We're gonna invite Pastor Byamungu here. Tunaenda kumvite Papa Byamungu. We will sing the nyimbo za wokovu. Tunaenda kuimba nyimbo zetu za wokovu. We need those books to be distributed. Tunahitaji hivyo vitabu vigabuliwe kwa watu. So we can call the church stand up. Twende kusimama sote. We can sing together. Na tuimbe pamoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kiongozi akasema sisi sote tusimame. Tunataka kutolea Mungu sadaka zetu na tunaimba hii nyimbo ya kutolea Mungu sadaka. Sote tusimame. Namba tunakamata namba 44 nyimbo za wokovu 44. Tu watu bure. Tunaimba na tunatoa sadaka zetu. Amen. Tu watu
Mungu akubariki. So we invite Pastor Mtombo to pray for the offering. Tunakukaribisha Pastor Mtombo kwa kuombea sadaka. Karibu Pastor. Amen. For a new baby. The Spirit
told Simeon to go into the temple. Simeon took the baby Jesus in his arm and praised God. Lord, I'm your servant, and now I can die in peace because you have kept your promise to me. With my own eyes, I have seen what you have done to serve your people and for other nations. We also see this, your might power is a light for all nations, and it will bring honor to your own people, Israel. Amen. Amen. Pastor Charles, to come
And to pray for the baby. According to the scriptures. Baba mwenye nguvu na uwezo, ni kwa neema na huruma yako tena tunakuja mbele yako. Na ukabidhi malaika yako mfalme ambaye ulimtuma duniani. Una mpango mzuri katika maisha yake mfalme. Baba yapate kutimia yale yote uliyokupanga, mazuri yote Bwana na baraka katika nyumbani kwako. Ee Mungu uweke mahali pa. Umuongoze na roho. Atembee na roho. Masomo yake yote Bwana aimalize siku ya pili kila siku ya kwanza. Mungu mshindie, umpe akili ambayo uliweka ndani mwake ili dunia isimvute na kumwangusha tena chini mfano. Akutumikie na siku moja ipo ushauri na ushuhuda katika wazazi wake. Wakumbuke siku tulimwombea Bwana, waliona mkono wako. Ee Yesu mwenye huruma, naweka malaika yako mikononi mwako. Naenda kuvunja nguvu zote za magonjwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Yeyote ataweka picha yake na jina lake kwa uchawi, na vunja katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba atakuwa na afya njema na ataendelea kuwa mzuri bila shida yoyote kufanya. Na wazazi wako ataweka mikononi mwako, wapate nguvu ya kutumika na kumkulisha ili akomae. Ee Mungu, sifa na shukrani zikuwilie milele na milele. Amen. Now I'm going to invite all. We come to celebrate the family. We come to bless this family. Their name
Nafikiri ya kwamba tunaweza kuona kitabu ambayo tutafanya andika majina ya watoto wao ambao wameona. We're going to start code when the blessings of the computer and the printer going to start to print the certificate for blessing the kids. Na kwa siku zijazo tutakuwa na kompyuta ambayo tutakuwa tunaprinta hiyo ma certificate ya watoto wenye kuombewa na tunawapea. The same the people who be baptized. Na vile vile pia watu ambao wamebatizwa. We're going to have their all their name. Tutaandika majina yao wote. After that, you're going to give them the certificates. Na baada ya hapo watapewa ma certificate zao za ubatizo. God bless you. Na Mungu awabariki. Amen. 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 Yes. Barikiwe sana wazazi. Barikiwe sana. God bless you for bringing your kids in kwa kuleta mtoto kanisani. Kwa kuweza kumbarikia. Amen. Amen. We are moving to another state. Tunaendelea mwingine. Which is what I hear the word of God. Tutaenda kusikia neno la Mungu. Are we ready to hear the word of God? Yes. Are we ready to hear the word of God? Yes. Amen. Amen. We're going to invite Pastor Emmanuel. Tutaenda kumalika tena Pastor Emmanuel. We're going to give you 5 minutes. Tunaenda kupatia tena dakika tano. This song prepares to go to the end. Thank you.
But the one who's going to stand up front to the mountain,
ataona yale Mungu atakutenda katika jamaa yake. He's going to see what God is going to do on his family. Yule atakayeshuka kwenye mnara, the one who's going to stand up firm in faith, ataenda kuona yale Mungu atakayenda kutenda katika kanisa hili. He's going to experience what God is going to do in this church. Kwa hivyo tushimame imara. So we have to stand up firm in faith. Mwezi wa nne huu, all the month of April, so we can go and see the hand of God, so we can come here and testify everything God has done for you at the end of this month. Amen. Amen. Kawaida huwa anafundisha mahubiri kwa Kiswahili. Usually he always preach or teach kwa Kiswahili, in Swahili. Lakini mwezi, but this month tena kufundisha kwa Kiingereza. He's going to preach in English. Na tunataka kuona yale Mungu anataka kutenda. Because we want to see what God is going to do for us. Katika mambo yote. In everything. Amen. Amen. Mafundisho yote, our teachings. Na mafundisho yetu. It is Jesus. Ni Yesu. The amazing appearance after his resurrection. Ni matendo makubwa 10 ambayo Yesu alitenda, alifanya baada. Matokeo 10 ambayo Yesu yalitokea baada ya yeye kufufuka. Haleluya. Amen. How was your Easter last week? Na Pasaka yako ilikuwa namna gani Jumatano? My family and I, na jamaa yake na yeye na pia yeye, enjoyed a wonderful day after church. Na walifurahia mchana mzuri baada ya ibada. We started ourselves still with food and watching movie all evenings. Na walikuwa na muda mzuri wakichamaa, wakikaa pamoja jioni na wakaona filmu moja. It was a beautiful celebration of Jesus' resurrection. Na ilikuwa siku nzuri ambayo tulisherehekea kufufuka kwa Yesu. That was last week. Na hiyo ilikuwa Jumatano. Now I want to tell you something. Na nitenda kueleza kitu. I know everyone here. Na mjua kila moja hapa. After Sunday morning. Na baada ya hii baada. You went home. Utaenda nyumbani. After that Sunday morning. Baada ya ibada ya Jumatano ulienda nyumbani. And you celebrate as a family. Na ukashirikia kama jamaa. As a family. Kama kijamaa. Hallelujah. Amen. I get the feeling that Jesus disciples experienced a very different resurrection Sunday. Na ninaamini kuwa kufufuka kwa Yesu na mitume pia ilikuwa inaleta, I get the feeling. Anapata kama kukusikia, kujisikia. That Jesus disciples, na wanafunzi wa Yesu, experienced the different Easter. Waliweza kuwa na matokeo tofauti kupitia Pasaka. Because for me, kwa sababu kwangu, after here, baada ya hapa, I went home with my family, tulienda nyumbani na jamaa zetu, and we watched movie, na wakaweza kuona filamu moja, after eating the food, baada ya kula chakula cha jioni. It was a good resurrection for us and a good celebration. Na ilikuwa celebration nzuri sana kwa watu jamaa walikuwa pamoja. But for the disciples, lakini kwa wanafunzi wa Yesu Kristo, those who have been there, na wakati ule walikuwa hapo, they was there when Jesus was killed, walikuwa hapo wakati Yesu aliuawa. Hallelujah. For them it was very tough. Kwa wao ilikuwa magumu sana. Amen. Amen. For them it was very tough. Kwa wao ilikuwa ngumu sana, ilikuwa shida. That Sunday it was very tough for them. Labda hiyo Jumapili kwao haikuwa juma nzuri ama wiki nzuri. After some of them watching our Lord die on the cross and the others hiding in fear and in disbelief, the third day surely was confusing. Kwa sababu baada ya hiyo siku wengine walikuwa wanakaa katika hali ya hofu na woga, na ilikuwa katika hali, wengine walikuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Let's come to the normal life. Acha tukuje katika maisha yetu ya kawaida. We are 3 or 4 or 5 6
Tunaweza kuwa watatu wa ina matano na sita. Oh, let's say example in this church. Acha tuseme mfano hili kanisa. You know that Pastor Mondo is a is a senior pastor. Unajua kama pastor ni mchungaji hapa. And suddenly on Friday they arrested me and they killed me. All I know, all elders, they be feared. Na unajua kama ikifika kama kwetu kama mfano, unajua kama siku ya tano wanakuja hapa wanamchukua mchungaji na wanamuua. Alafu kanisa mzima tutasikia namna gani, tutakuwa katika hali ya uoga na hofu. And all people they be feared. Na watu wote wanaweza kuwa na uoga kabisa. They say what happened? Na watu wanakuwa na maswali, imetokeaje? All but all the rest of the elders and the pastors say, can I go to church or not? Labda wazee wengine wanaweza sema twende kanisani ama tusiende. Why, if the king pastor means even us is the one who be kwa sababu maswali yatakuwa mengi, kama pastor ameuawa, labda na sisi tukijionyesha hapo tutauawa pia. Hallelujah. Hallelujah. I think that is clear. Na hiyo iko wazi. And it is what happened to disciples of Jesus. Na hiyo kama hiyo mfano huo ndio ulitokea kwa wanafunzi wa Yesu. Because they saw it. Kwa sababu waliona. And they were there. Na walikuwa hapo. Hallelujah. Hallelujah. It was very tough. Ilikuwa shida sana kwao. Now, after 3 days, na baada ya siku tatu, they still in that mood. Walikuwa katika ile hali. They hear that Jesus is already resurrected. Wakasikia tena habari kusema Yesu anafufuka. Hallelujah. Hallelujah. It was not easy. Haikuwa rahisi sana. The Bible telling me that the stories were flying about Jesus. Na Biblia inasema hapa habari ya Yesu Kristo. Yeah. It was going everywhere. Habari ile ilikuwa inasambaza everywhere kwa mahali pote. That Sunday. Hiyo siku ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. People they say something on Friday. Wakati watu waliona tofauti chapo siku ya tano. And on Sunday, na siku ya Mungu, they still they can hear another news. Wanasikia habari nyingine mpya. Hallelujah. Hallelujah. When they still crying, bado walikuwa wangali wanalia. The disciples are feared, they're hidden somewhere. Na wanafunzi walikuwa wanajificha mahali. Hallelujah. Hallelujah. The disciples, as a follower, was asking the questions. Na wengine wafuasi wengine walikuwa wanajiuliza maswali. But the good news show up that Jesus is not in the grave. Na habari mpya ikakuja kwamba Yesu Kristo haiko tena kaburini. Hello. Hello. Everybody go even in Calgary, all people they will be asking the question. Even labda hapa Calgary pia kama tungekuwa na kipindi kama hiyo tungekuwa tunajiswali hivyo hivyo. Many people in community they should know this. Na hata kwa kuna community zetu watu wangejiswali hivyo hivyo pia. Something happened to Pastor Friday. Labda wangeuliza pasta alitokea tu amemkamata juzi. And they killed him. Na wakamuua. And now, na kisha bahati. Today Sunday, after 3 days, ukatokea siku tatu. News, habari nyingine inakuja. Wanasema that Jesus is not there. Hapana, Yesu hayuko tena kaburini. He's not raised from the dead. Hayuko tena kaburini. Hallelujah. Hallelujah. It was not easy. Haikuwa rahisi wabaya kuichukua. Hallelujah. Hallelujah. Some said he was alive again. Some said he was alive again. Na wengine wakasema yeye yuko hai. Some had seen him. Na wengine wakasema tumemuona. Some had touched him. Na wengine wakasema mimi nimemgusa. Some had eaten with him. Wengine walikula pamoja na yeye. That he was in one place and then suddenly several miles away in a different place behind locked doors. Na hiyo habari ilikuwa kila mahali na wengine walikuwa pia nyuma ya milango wakijificha. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says. Biblia inasema. Some say. Wengine wakasema tu mimi nimemuona. As I said. Wengine wakasema I touched him. Mimi nimemgusa. As I said. Wengine wakasema I ate him. Nilikula na yeye. Hallelujah. Hallelujah. You see how the different news. Unasikia vile tofauti habari zikienda. Amen. Amen. Means Jesus appear to different people. Yani Yesu alishtokeza kwa watu tofauti. People touched him. Wengine walimgusa. People ate with him. Wengine walikula na yeye.
people who saw him, wali walimuona, for to give the true testimony, ili waende wakashuhudie ushuhuda wa kweli. And you, my sister, na wewe hapa ndugu yangu, you, my brother, na kaka yangu, if you come to touch Jesus, kama utenda kugusa Yesu, if you come to eat with Jesus, ama mwingine anakula na yeye, if you come to see Jesus, na mwingine anaona yeye Yesu, in your life, kwa maisha yako, you will give testimony, utatoa ushuhuda, you will tell other people, utaambia watu wengine. The Jesus that they are talking, the Jesus that we are talking, ule Yesu ambao wako na muongea, I saw him, mimi nimemuona, in my life, nimemuona kwa maisha yangu, I touch him, nimemgusa kwa maisha yangu, in my life, kwa maisha yangu, I eat with him, nimekula na yeye, in my life, kwa maisha yangu. Hallelujah, hallelujah. And the Bible says it was everywhere. Na Biblia inasema hapa habari ilielea kila mahali. The story was everywhere. Habari zilikuwa kila mahali. Amen. Amen. It was not easy. Haikuwa rahisi. When the disciples are heading somewhere and the news of victory, it is going everywhere. Wakati ule ambao wanafunzi wake walikuwa wanajificha mahali, lakini habari ilikuwa imeenea kila mahali. The truth is Jesus appeared to his disciples and followers 10 times. Na ukweli ni kwamba Yesu alitokea wanafunzi wake na walilipa mara 10. Hallelujah. Amen. Before he went up or he go up in heaven. Na ilikuwa baada anyakuliwe kwenda mbinguni. And it began right after his tomb was found empty. Na habari ilienea baada ya kaburi kuonekana kuwa wazi. Hallelujah. Amen. Means that story started, or Jesus started to be shown to other people, to appear to other people, after Mary and Magdalena, they went and they found that the tomb is already empty. Yani habari ilienea kila mahali baada ya Maria na Magdalena kwenda kaburini na ukaikutana kaburi iko wazi. Hallelujah. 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 Yeah. Are you together? Tuko pamoja kabisa. The Bible says, Biblia inasema, he appeared to the disciples, alitokea wa mitume, and followers, na wafuata, and followers, na wafuasi pia wengine, 10 times, mara 10. Amen. Amen. Mary Magdalene and the woman, Maria Magdalena na wanawake wengine, you know, doubted, remember how Mary Magdalene and two others women went to Jesus' tomb early on that Sunday morning, only to find the stone rolled away. Na tunakumbuka habari ya kwamba Maria Magdalene na wanawake wengine wawili walienda asubuhi na mapema kaburini na wakakuta kaburi liko wazi. One of my absolutely favorite Bible verses is Luke 24:5 that you're going to read. Na kitabu ya muhimu zaidi kwa mzuri ni kitabu cha Luka. Chapter 24. Kitabu cha Luka 24. Verse 5-6. 5-6. Where the angels, pale ambapo malaika, they're telling Mary Magdalene and other women that, ambapo pale malaika alitokea Maria Magdalena na akawauliza kwa nini? Why? Kwa nini? Mary Magdalene. Kwa nini Maria? And the other women. Na wanawake wengine. Why they are coming to look someone who is alive in the dead, in the grave? Kwa sababu malaika wanauliza kwa nini mnamtafuta mtu ambaye yuko hai kati ya wafu? Can you read there please? Tutaenda kusoma hapo. Amen. Okay.
We are going to read in English. Yeah. Luke 24:5-7-6. The Bible says, the women were terrified and bowed with their faces to the ground. Then the men asked, why are you looking among the dead for someone who is alive? He isn't here. He is risen from the dead. Remember when he told you back in the Galilee, amen. Amen. Why do you seek the living among the dead? He is not here, but he is risen. Kwa nini mnamtafuta aliyefufuka katikati ya wafu? Kwa maana hayuko hapa, amefufuka. Hallelujah. Hallelujah. Bring the disciples
what? Or news. Wanawake wale wakakimbia haraka kaburini kwenda kuangalia na alafu wakarudi kwenda kupelekea mitume habari. Haleluya. Haleluya. It was very important. Ilikuwa kitu cha muhimu sana. Even if these women they were fearing, hata kama vile wale wanawake walikuwa wanaogopa, but lakini there was also great joy. Kulikuwa na furaha kubwa in them. Kulikuwa furaha ndani yao. Haleluya. Sometimes you can be fearing something, unaweza kuwa na uoga ya kitu, but because of a hope and receive a good news, lakini wakati unakuwa na tumaini na unasikia habari njema, you are going to have a great joy. Unakuwa na furaha kubwa tena. Haleluya. Haleluya. You are asking yourself, unakuwa unajiuliza peke yako, it is true, ni kweli, I'm the one, mimi ndiye who passed this one, nimepitia haya yote na na lakini sasa, can you hear this message? Unasikia habari hii? Can you see what I get? Unaona sasa kile ambacho nimepata? Haleluya. Haleluya. There. Wakapiga hatua. Go to tell disciples. Wakaenda kuambia sasa wanafunzi wengi. When they went to disciples. Na wakati waliambia wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Fear and great joy both. Na uoga na furaha yote kwa pamoja. You know when fear and great joy came together. Unajua wakati uoga na furaha ikiingia pamoja. Sometimes. Na kwa muda hiyo. It is very hard to understand, to know where we're going to be. Unapata kujikumbuka, yaani unachanganyikiwa kidogo uchovu unafanya nini kwa saa hiyo. Hallelujah. Hallelujah. So, I'm going to jump. Unajiuliza nitaruka. I'm going to dance. Nitacheza. I'm going to sleep. Nitalala. Because you are feeling and you are have great joy in your heart. Kwa sababu ulikuwa na uoga na mara moja furaha inaingia. Because what you have been told. Kwa sababu ile ambayo uliambiwa. What you have been believed. Ile ambayo ulikuwa ukiamini. Now it is appearing. It is coming to pass. Na sasa inakuja kwa uwazi kwa ukweli. What you have been praying for it. Ile ambayo ulikuwa unaiombea. Now you can see it in life. Unaiona sasa inatokea. That you need to believe it. Inatokea kwa maisha ya kweli. What you need to believe is. Ile ambayo ulikuwa ukiamini. What you don't, you didn't believe. Ile ambayo ulikuwa hukiamini. That to you it can happen. Ya kwamba haiwezi kufanyika. Hallelujah. Now it happens. Na wakati sasa inatokea. Hallelujah. Are you together? Yes, tuko pamoja. Hallelujah. The time. Are you going to be for 1 month? Na hivi nitaenda kufundisha kwa mwezi mzima. I will stop here because I want people not to be tired. Nitasimamia hapa ili sitaki watu wachoke sana. Hallelujah. Amen. I need to respect the time. Lazima niheshimu muda. I want to take some few minutes to pray. Tutachukua muda mfupi tu kwa kuomba. But God can help us. Ili Mungu atusaidie. During this month. Kwa kupitia mwezi huu. Can see the glory of God. Ili tuweze kuona mkono wa Mungu. Can touch Him. Tumguse Yesu. Can eat with Him. Wengine tukule na Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Can see Him in our life. Tuone Yesu kwa maisha yetu. In our house. Tuone Yesu kwa nyumba zetu. That we can come to give testimony. Ili tuje hapa tukishuhudia. That God can change the situation. Yes. Kwa sababu Yesu akiweza kubadilisha maisha yako. Hallelujah. What happened? They stopped the hand on Friday. Kwa sababu kama wengine walijificha siku ya tano. They stopped the hand on Friday. Walijificha. Habari walikuwa na Friday. Hiyo habari ambayo walikuwa nayo siku ya tano. And the habari walipata on Sunday. And the news they had on Sunday. It was totally different. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Kulia kuligeuka furaha. Crying became changed to joy. Amen. Amen. Shema. Let's stand up. Shalom. Let me pray. Mwezi huu wa nne. So this is the month of April. We see the glory of God. Tunaenda kuona mkono wa Mungu. We see the hand of God. Tutaenda kuona mkono wa Mungu. We need to touch Him. Tutaenda kumgusa. We need to eat with Him. Tutaenda kula na Yesu. That we can give testimony. Na tutashuhudia makuu yake. In this church. Ndani ya hili kanisa. In our house. Kwa nyumba zetu. In our children. Na kwa watoto wetu. That we can see the glory of God. Tutaona utukufu wa Mungu. We need to see the hand of God. Lazima tuone mkono wa Mungu. We need to see that everything that the devil took from us, it returned back to us. Tutaenda kuona ile yote ambayo shetani alichukua kwa maisha yetu itaturudia. Amen. Amen. We go to pray.
pray for this message. Tunakuomba juu ya ujumbe huu. For all this month. Kwa mwezi wote. And after that. Na baada ya hapo. We're going to pray for the family of our brother Samuel. Tunakuomba pia kwa jamaa ya ndugu Samuel. As you know. Kama vile unajua. Samuel and his wife they are in Africa. Yeye na mke wake wanaenda Africa. And only the kids are here. Na watoto wako hapa. We need to pray for them. Tutawaombea pia. That God can protect them. Ili Mungu awalinde. To protect those who are in Africa. Awalinde huko Africa. And to protect those who are here. The kids are here. Na kulinda pia watoto ambao wako hapa. That they can be safe. Na wako katika hali ya usalama. Until when the parents came back. Na wazazi wanapokuja. For the kids are safe. Wakutani watoto pia wako salama. Because we are there, we are one. Kwa sababu tuko moja. Hallelujah. Amen. Want to give us a song of adoration. Be the way.
ishara zako tukuone Bwana pale mkono wako wa kuja kushuhudia Baba kama ulivyolinda kwa muda wote uliokuwa huku Afrika Yesu. Asante kwa watoto nilikuwa hapa kwa utenda kuwatembelea, tenda kuwatendea maisha, tenda kuwatendea miujiza. Baba tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu, utabaki Mungu milele na milele Yesu. Asante Ushai, asante Mungu unaitwa na kuitika tena kulipewa sifa na nimijiwe kwa kuwa yote ni ajili ya kufua ni katika jina la kutuma kiki apishi. Amen. If you like our teaching of today, na wakati kama unapenda maumivu yetu ya siku ya leo, please, next week, tafadhali juma kesho, invite only one person. Mwite ndugu yako ili tuweze kuja kusikia neno. Mwalike only one. Mwalike tu mmoja tu ili tuje hapa tusikie. Come, bring him here and we can continue together this message. Tungeweza kubarikiwa sote pamoja kuendelesha maumivu ya mafundisho ambayo tunaendelea kupewa. Prepare for us in 3 more weeks. Tukae na wiki tatu kwa mafundisho. Now, please, invite only one person. Mwite tu ndugu mmoja ili tuweze kubarikiwa pamoja. Try your best. Wende ukajaribu. I know with the Holy Spirit, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, you will make it. Utaweza.